Uh, ujambo mpenzi mtazamaji mwalimu mwanafunzi mzazi na mpenzi yeyote wa kiswahili leo tunapatana hapa kwenye stesheni yetu ipendayo ya kutv ili kuweza kufunzana machache kuhusu lugha yetu takase ya kiswahili kwa hivyo unaweza wasiliana nasi kupitia kwenye nambari za simu ambazo zimewekwa hapo kwenye kiwambo chako kwa hivyo unaweza tuma arafa yani ujumbe mfupi ili tuweze kufunzana pamoja pia unaweza kutupata kupitia kwenye facebook at kutv na awali yote tunamshukuru mungu kwa kutupa wakati huu kwa hivyo leo tutazungumzia kuhusu msamiati tutazungumzia kuhusu msamiati kumbuke ya kwamba leo ni tarehe 5 mwezi wa 4 unradhi mwezi wa tano mwaka wa 221 uh, kwa hivyo msamiati ambao tutazungumzia leo ni msamiati ambao unahusu wafanyakazi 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 na mbona ni wafanyakazi nitawaita wafanyakazi kwa sababu wao wanafanya kazi kuna vitabu ambavyo vinatumia neno wafanyikazi lakini mimi nimezoea kutumia neno wafanyakazi kwa sababu wanafanya kazi kwa hivyo tuna aina nyingi za kazi pote duniani na wewe ukiwa mwanafunzi najua kwamba unasoma na malengo yako siku za usoni ni kufanya kazi fulani na kwa hivyo ni muhimu sana uweze kujua kazi hizi wakati unaendelea kusoma ili siku za usoni uweze kufanya kazi hiyo ukiwa nafuraha. na furaha na wanafunzi wengi utapata ya kwamba wanajua kazi hizi kwa kiingereza na unapata ya kwamba hawajui kazi hizi kwa kiswahili ndio maana ni muhimu sana tuweze kujua kazi hizi kwa lugha yetu ya kiswahili kwa hivyo mimi naitwa mwalimu wilson kakai na leo tunaanza kwa neno la kwanza mwalimu Aha, mwalimu ni nani mwalimu ni nani kwa hivyo mwalimu ni mtu ambaye anafanya kazi ya kufundisha wanafunzi kwa hivyo mwalimu hufunza wanafunzi wanafunzi kwa hivyo mtu yeyote ambaye anafunza wanafunzi wa anaitwa mwalimu na haijalishi mwalimu ni wa umri upi na pia mwanafunzi haijalishi ni waumri upi mwanafunzi anaweza kuwa na miaka takriban sitini na mwalimu anaweza kuwa na miaka ishirini au thelathini kwa hivyo inalingana bora ameenda katika hilo darasa na akafunzwa na yule ambaye ana ujuzi wa kufunza jambo hilo basi huyo tunaweza kumuita mwalimu sawa sawa msamiati wa pili tuna neno mkulima mkulima kutokana na kitenzi lima basi kutokana na kitenzi lima tunapata mtu ambaye anaitwa mkulima na huyu mtu anafanya kazi gani kwa hivyo anafanya kazi ya kulima shamba kisha anapanda anapanda nini anapanda mimea kwa hivyo hulima hulima shamba na kupanda kupanda mimea kupanda mimea na tuna aina nyingi za mimea mwanafunzi unaweza taja baadhi ya mimea ambazo unazijua labda mihindi miharagwe mipapai michungwa miembe na kadhalika pia eh, ukipanda pale nje labda kwenye bustani umepanda siku mawiki basi hiyo ni mimea ambayo ni muhimu sana kwa hivyo mkulima ana faida kubwa sana najua kwamba wanafunzi wengi wanaogopa kufanya kazi ya ukulima lakini ukumbukia kwamba wakati unakula chakula chakula kile kimetoka kwa nani mkulima pale kwa hivyo kazi ya ukulima pia ni kazi nzuri ambayo inafaa kuheshimika kisha tuna watatu ambaye anaitwa daktari daktari Aha, daktari ana takriban na majina matatu visawe vyake pia tuna, tunaweza mwita tabibu na pia tunaweza kumwita mganga mm -hmm. kwa hivyo najua watu wengi wakisikia neno mganga wanafikiria tu kuhusu mchawi la hasha huyu pia kisawe hiki cha neno mganga ni daktari pia tabibu kwa hivyo huyu anafanya kazi gani ni vizuri tuweze kuelewa kwa sababu wanafunzi wengi wanakanganya kati ya daktari na muuguzi au nesi lakini tuta nitaeleza hayo baada ya kuelezea daktari daktari anafanya kazi gani Anatibu wagonjwa. gonjwa kwa hivyo daktari anafanya kazi ya kuwatibu wagonjwa huyu si muuguzi huyu ni daktari na daktari ana ujuzi wa juu sana ndio maana anaitwa daktari pia tumesema kwamba unaweza mwita tabibu au pia umwite nani umwite mganga asante sana kisha tuna yule ambaye sasa anasaidia daktari ambaye anaitwa muuguzi muuguzi pia kuna jina ambalo najua halijazoeleka sana linaitwa mwalisaji mwalisaji na ili kurahisisha kazi yako wacha nimwite nesi wacha tutohoe tumwite nesi sasa huyu nesi yani muuguzi uhudumia wagonjwa kazi yake ni ya kuhudumia kazi yake ni ya kuwahudumia wagonjwa si kuwatibu hili naomba liweze kueleweka vizuri sana kwa sababu mara nyingi utapata ya kwamba ukienda hospitalini kila mtu ambaye unampata labda amevalia kabuti uh, jeupe unamwita daktari la hasha utapata ya kwamba wengi ni wauguzi kwa hivyo daktari akishamtibu mgonjwa anawacha majukumu hayo mengine kwa muuguzi kwa hivyo muuguzi au nesi anasaidia daktari kwa hivyo mgonjwa akishawachwa pale kwenye wodi a, a, alafu daktari atamwambia muuguzi ya kwamba mgonjwa huyu atapewa dawa labda mwendo wa saa saba ama atadungwa sindano labda mwendo wa saa k alasiri kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo sasa yule muuguzi ataifanya kwa hivyo ni vizuri sana tuweze kuelewa tofauti hizo kati ya daktari na muuguzi natumai hapo umenielewa vizuri kisha tunambari nambari tano tuna neno mhunzi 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 ukisikia neno mhunzi hufua vitu vya madini hufua vitu vya madini anafua vitu vya madini huyu ndiye anaitwa mhunzi na anatumia nini anatumia chuma au bati chuma au bati kwa hivyo ukienda labda hapo ikiwa huko nyumbani unaweza enda eh, kwenye jikoni utapata ya kwamba kuna labda visu hivyo visu utapata ya kwamba mhunzi ndiye anayefanya kazi ya kutengeneza hivyo visu kisha tukienda pale eh, shambani utapata ya kwamba tuna labda jembe um, eh, kwa hivyo utapata kwamba jembe jembe linatengenezwa na mhunzi na mhunzi haya kisha tuna msamiati mwingine tuna neno mpishi mpishi e, mpishi najua kwamba watu wengi wanafahamu hili vizuri sana bila wasiwasi wowote wa kwa sababu kiamka asubuhi utapata ya kwamba umeandaliwa kiamsha kinywa ama utaandaa kiamsha kinywa wakati wa mchana utapata chamcha wakati wa jioni kabla ya kwenda kulala utapata chajio utapata ya kwamba vyakula hivi vimepikwa na kwa hivyo yule ambaye anafanya kazi ya kupika tunamuita mpishi kwa hivyo mpishi hupika vyakula upika vyakula hupika vyakula na tunajua kwamba tuna aina nyingi ya vyakula vile nimetaja chakula cha asubuhi hicho ni kiamsha kinywa chakula cha mchana hicho ni chamcha alafu chakula cha jioni hicho ni cha jio uh, baada ya hapo tuna mtu ambaye anaitwa dereva dereva sasa huyu dereva anafanya kazi ipi dereva anaendesha vyombo vya nchi kavu anaendesha vyombo vya nchi kavu kwa hivyo anaendesha vyombo vya nchikavu nikisema vyombo vya nchikavu na maanisha ya kwamba vile vyombo ambavyo vinaendeshwa kwenye ardhi si majini si angani sasa nchikavu kama vile gari kwa hivyo anaendesha gari tutamwita dereva kwa hivyo tuna magari aina nyingi kama vile basi tuna teksi tuna eh, matwana kwa hivyo hivyo vyombo vyote vya ardhini kwa hivyo hata yule anaendesha pikipiki baisikeli kwa hivyo bado huyo ni dereva kwa sababu anaendesha vyombo wapi ardhini kwenye nchi kavu ndio maana tunamwita nani ndio maana tunamwita dereva kisha tuna mtu ambaye anaitwa tarishi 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 anafanya kazi gani tarishi utapata ya kwamba mara nyingi anapewa kazi ya kupeleka na kuleta barua labda ofisini kwa hivyo kazi yake ni ya kupeleka na kuleta barua Aha, alafu utauliza barua hizi zinatoka wapi barua hizi zinatoka wapi kwenye posta posta hii ni sehemu maalum ya kutuma na kupokea barua kunaitwa posta kwa hivyo tarishi ni mtu ambaye ni muhimu sana ni muhimu sana kisha tuna mtu ambaye anaitwa ngariba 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 wale wanamju najua wanamwogopa sana hasa wa watoto wa, wa kiume ambao mara nyingine watapatana naye katika maisha yao ama wengine washapatana naye huyu ngariba kwa hivyo wanamwogopa sana kwa sababu gani anafanya kazi ya kuwapasha wavulana tohara anafanya kazi ya kuwapasha wavulana tohara kumbuka ya kwamba kazi ya ngariba ni kuwapasha wavulana tohara bali si wasichana wasichana ni hatia kwa hivyo huyo anaitwa ngariba na wanafanya kazi hii wapi sehemu ambayo inaitwa jando yani jandoni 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 wavulana wakishafika umri fulani wanapashwa tohara tusi tunatumia neno kutahiriwa kwa hivyo uh, wakishatahiriwa wanapelekwa jandoni ili kufunzwa mambo ya utu uzima kwa hivyo huyo mtu ambaye anaitwa ngariba ni muhimu sana <laughs> ni muhimu sana kisha tuna mtu ambaye anaitwa mzega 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 huyu naye mzega mzega ni nani utapata ya kwamba huyu ni anayeuza maji anayeuza maji anaitwa mzega mzega na utapata ya kwamba sehemu nyingi ambazo labda zinapatikana mijini vitongoji duni kama vile kibra E, kawangware mkuru kwa njenga mkuru kwa ruben Utapata kwamba sehemu hizi hazina maji ya kutosha kwa hivyo utapata kwamba kuna mzega mzega ambaye anafanya kazi gani ya kuuza maji pia neno mzega mzega linamaanisha mtu ambaye anafanya kazi ya kubeba vitu kwa fimbo wacha nieleze hapa vizuri nimesema ya kwamba anabeba vitu kwa fimbo hiyo ni kumaanisha nini anaweka fimbo begani alafu anaweka vitu upande wa, wa mbele na pia anaweka vitu upande wa nyuma huyo tunamwita mzega mzega najua watu wengi hawajashuhudia mtu ambaye anabeba vitu hivyo kwa hivyo ukipatana na mtu huyo utajua y kwamba mtu huyo anaitwa mzega mzega kisha tuna mtu ambaye anaitwa mhazili mhazili labda nianze kwa neno ambalo limezoeleka sana ambalo limetafsiriwa kutoka kwenye kiingereza likaletwa kwenye kiswahili wewe unaitwa utohozi kwa hivyo tuna sekretari sekretari ndiye ambaye nimesema anaitwa mhazili katika eh, kiswahili sanifu tunamuita mhazili lakini wakati tumetohoa tunamwita sekretari sasa huyu sekretari utampata sehemu yoyote ambayo unaenda ikiwa kuna ofisi mtu wa kwanza ambaye utapatana naye pale kwenye ile ofisi ni mhazili yani sekretari hivyo wanafanya kazi gani huyu mhazili anatunza ana, ana barua anatunza barua majarida kwa hivyo unapata kwamba anatunza barua pale majarida na kuandika kwa mashine anaandika kwa mashine ofisini ofisini na mashine hizi mara nyingi utapata ya kwamba ni tarakilishi ama ikiwa ni ile ndogo ni kipakatalishi yani laputopu kisha tuna mtu ambaye anaitwa au e, samiati ama mfanyakazi ambaye anaitwa hamali hamali pia tunamuita mpagazi mpagazi na pia tunaweza mwita mchukuzi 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 sasa hamali au mpagazi au mchukuzi anafanya kazi gani huyu anabeba mizigo kwa malipo kwa hivyo hubeba mizigo hubeba mizigo kwa malipo kwa hivyo utapata kwamba ikiwa labda unasafiri mahali una mizigo mingi itabidi usaidiwe mizigo ile sasa yule mtu ambaye atakusaidia alafu abebe mizigo hiyo huyo mtu tutamwita hamali na kisawe chake ni mpagazi au mchukuzi natumayi hapo tumeelewana sawa sawa ikiwa unaendelea kutupata ni vizuri ututumie arafa ili tujue ya kwamba tupo pamoja kisha tuna mtu ambaye anaitwa kungwi tuna mtu ambaye anaitwa anaitwa kungwi na huyu anafundisha mwari wa kike au kiume kunga za nyumbani anamfunza mwari wa kike au kiume kiume mambo ya wapi mambo ya nyumbani kwa hivyo uh, kunga za nyumbani kumbuka ya kwamba mwari ni mtu ambaye amefikia ule umri wa kutaka kuoa au kuolewa kwa hivyo anahitaji mshauri anahitaji washauri ambao watamweleza jinsi ya kuishi maisha vyema pale ndani ya nyumba kwa hivyo huyo mtu tunamwita kungwi, kungwi. baada ya kungwi tuna nyakanga nyakanga kwa hivyo huyu nyakanga naye eh, ni mtu aliyebobea katika mambo ya mafunzo ya ndani kama vile jando na unyago kwa hivyo amebobea amebobea katika mambo ya ndani ya jando na unyagoni unyagoni kwa hivyo nilisema ya kwamba Uh, wavulana wa kishabalehe wanapelekwa kwa ngariba ili kupashwa tohara kwa hivyo utapata ya kwamba nyakanga katika ile uh, katika mahali ambapo watawekwa nyakanga sasa anachukua usukani wa kuwafunza jinsi ya kuishi maisha mazuri jinsi ya kuishi wakiwa watu wazima kisha utapata ya kwamba wasichana ambao wamebalehe wanapelekwa wapi unyagoni kufunzwa mambo ya utu uzima jinsi ya kuwa mwanamke mwema wanafunzwa kule wapi unyagoni unyagoni kwa hivyo yule ambaye anafanya kazi hiyo tunamuita nyakanga. nyakanga kisha tuna neno utingo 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 najua wanafunzi wengi na wapenzi wa kiswahili wanajua neno hilo vizuri sana na utingo anafanya kazi gani utingo anafanya kazi gani mwanzo achanisema ya kwamba utingo anafanya kazi ya kupakia na kupakua kwa hivyo ni mpakiaji na mpakuaji wa mizigo katika gari kwa hivyo ukienda kuabiri gari na una mizigo yule ambaye atafanya kazi hiyo ya kuchukua mizigo yako aiweke garini vizuri huyo sasa ndiye tutamuita utingo utingo na huyu utingo <laughs> sasa neno ambalo linafuata linakaribiana na utingo nalo ni conductor Conductor. sasa huyu kondakta naye anafanya kazi gani huyu sasa ni anayekusanya nauli anayekusanya nauli sasa pale kwenye gari tutumie neno conductor lakini wakati yule mtu ambaye anachukua mizigo anaiweka ndani ya gari ama anaitoa ndani ya gari huyo sasa ni vizuri tutumie neno utingo kwa hivyo tuna tofauti kati ya utingo na kondakta na najua wengine wamesahau labda nauli ni nini nauli ni malipo ya kusafiria kwa hivyo malipo yoyote ambayo unalipa ili kusafiri sehemu fulani hayo malipo yanaitwa nauli yanaitwa nauli najua kuna malipo mbalimbali mbali. kisha tuna mtu ambaye anaitwa mwashi mwashi sasa mwashi anajenga nyumba kwa mawe anajenga nyumba kwa mawe utapata ya kwamba mara nyingi nyumba zimejengwa kwa mawe kuna nyumba ambazo zimejengwa kwa mabati kuna nyumba ambazo zimejengwa hata kuwa mbao uh, kwa hivyo yule anajenga kwa mawe huyu tunampa jina mwashi tunampa jina mwashi anajenga nyumba kwa mawe nikisema kwa mawe namaanisha ya kwamba ni kwa ya matumizi ile kwa ya matumizi kwa hivyo anatumia mawe anatumia mawe kisha tuna mtu ambaye tume tunamjua sana anaitwa seremala hey, seremala tunajua nyimbo nyingi sana ambazo zinamtaja huyu seremala seremala huyu anafanya kazi gani anatengeneza fanicha za mbao kwa hivyo huyu anatengeneza fanicha za mbao kumbuka ukiangalia hata mahali umeketi squeezy, kuna tuna fanicha za, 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 za vyuma kwa hivyo hivyo havitengenezwi na nani seremala nasisitiza ya kwamba seremala anatengeneza fanicha fanicha pia huitwa samani kumbuka ya kwamba fanicha ni utohozi lakini neno rasmi ni samani kwa hivyo anatengeneza samani za mbao za mbao kama vile meza viti kochi e, kabati na hata vile vile vitanda huyo tutamwita seremala kwa hivyo huyo anafanya kazi hiyo kisha tuna mfinyanzi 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 wale ambao wanapenda dini sana utapata ya kwamba kuna wimbo fulani ambao wanapenda kuimba kanisani sana wakimwambia mungu unifinyange unifanye jinsi upenda vyo kwa hivyo wimbo huu unamaanisha ya kwamba mungu aweze kukutengeneza kwa sababu labda uliumbwa kwa udongo ndio maana una unatumia neno hilo mfinyanzi kwa hivyo anatengeneza vyombo vya udongo anatengeneza vyombo vya udongo nikieleza kuhusu vyombo vya udongo tuna mfano kama vile chungu kile chungu cha kupikia mara nyingi unapata kwamba tunapikia nini tunapikia chakula ambacho kinaitwa pure najua watu wengi wamesema gidheri kwa hivyo chakula hicho katika kiswahili rasmi tunaita pure Aa, na pia utapata ya kwamba siku hizi kuna watu ambao wanapenda vyungu fulani kupanda maua ndani hivyo vyungu ikiwa vimetengenezwa kwa udongo basi yule aliyefanya kazi hiyo anaitwa mfinyanzi kisha tuna mvuvi mvuvi wanaopenda samaki najua wametabasamu mvuvi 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 anafanya kazi gani ya kuvua samaki na nimesema kuvua sijasema kufua kuvua samaki hmm. kuvua samaki na kwa hivyo mvuvi pia eh, eh, huyo ni mtu muhimu sana kwa wapenzi wa samaki na tukumbuke ya kwamba tuna aina nyingi ya samaki kama vile wale samaki wadogo wadogo sana ambao mimi nawapenda sana ambao wanaitwa dagaa lakini jina ambalo limezoeleka niomena uh, kisha tuna nahodha nahodha kumbuka ya kwamba nilikuambia ya kwamba tuna mtu ambaye naitwa dereva na nikakwambia y kwamba dereva anaendesha vyombo vya nchi kavu kwa hivyo huyu nahodha anaendesha na kuongoza vyombo vya majini vyombo vya majini nikisema vyombo vya majini inamaanisha mfano meli jahazi feri pia witwa pantoni utapata kwamba yule anayeelekeza anayeendesha hivyo vyombo vya majini tunamwita nani tunamwita na hodha kisha tuna rubani najua wanafunzi wengi he, wangependa kuwa marubani watakapokuwa wakubwa kwa hivyo watakapokuwa watu wazima watakapomaliza masomo yao kwa hivyo tuna mtu ambaye anaitwa rubani rubani sasa nimesema y kwamba dereva nchikavu nahodha vyombo vya majini alafu rubani naye anaendesha nini huendesha ama nakuongoza vyombo vya angani anaendesha vyombo vya angani je unajua baadhi ya vyombo vya angani nina hakika ya kwamba unavijua eh, vyombo vya angani kama vile aroplani yaani ndege kuna aina nyingi ya ndege kama tunaweza kuwa na jeti tunaweza kuwa na helikopta hiyo ni mifano tu baadhi ya mifano uh, ya vyombo vya angani kwa hivyo anaifanya kazi hiyo huyo sasa tutamwita nani tutamwita rubani kisha tuna mtu ambaye anaitwa mhasibu. mhasibu ukisikia neno mhasibu neno ambalo linafaa kuja kwenye kichwa chako neno la kwanza ni hesabu hesabu na sasa huyu anafanya hesabu zipi ni mtaalamu wa kuweka hesabu ya fedha hesabu ya fedha nikisema hesabu ya fedha namaanisha kwamba he, he, hesabu ambazo zinahusu pesa pesa ama unaweza sema ngwenje au pia unaweza tumia neno fedha kwa hivyo huyo ndiye anaitwa mhasibu na watu wengi ambao wanafanya kazi ikif ambao wanatarajia kulipwa mshahara ikifika mwisho wa mwezi wanaangalia ile ofisi ya mhasibu sana ili aweze kuwalipa mshahara kwa hivyo hiyo ni ofisi muhimu sana ambayo inafanywa na inafanywa kazi na huyo mtu ambaye anaitwa mhasibu ni muhimu sana kwa wale watu ambao wanafanya kazi kisha tuna bawabu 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 anafanya kazi gani mm -hmm. ya kulinda lango kulinda lango lango lipi kwa mfano utapata ya kwamba ukienda sehemu yoyote uh, ama jengo kubwa utapata ya kwamba pale kwenye geti ya kuingia hilo sa ndio nimeita nime neno lango utapata ya kwamba kuna yule ambaye anakufungulia siku hizi wana kipima joto wanakupima joto kwanza waone eh, joto joto katika mwili wako liko vipi huyo mtu sasa ndiye anaitwa nani anaitwa bawabu analinda eh, ili labda watu kama vile wezi ama watu ambao hawatakikani kuwa sehemu fulani wasiwe hapo kisha tuna mtu ambaye anaitwa topasi topasi pia huitwa chura huitwa mm, chura najua watu wengi wanajua yule chura ambaye ni mdudu yule chura mnyama mdogo yule wa majini na lakini kuna chura pia au topasi ambaye ni mtu ambaye huosha vyoo huosha vyoo kwa hivyo mtu ambaye huosha vyo huyu mtu tutamwita nani huyu mtu tutamwita topasi au chura kisha tuna mtu ambaye mara nyingi kule nje utapata akifagia huyo mtu tunamwita mfagizi kutokana na neno fagia kwa hivyo mfagizi utapata ya kwamba anafagia akishafagia anaokota zile taka huyo tunamwita mfagizi kwa hivyo neno mfagizi linatokana na neno fagia ndio tukapata neno mfagizi mfagizi uh, kisha tuna neno dobi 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 uni ni msamiati ambao wale wapenzi wa suti wanaujua sana kwa sababu kila mahali utapata ya kwamba wanapeleka zile suti zao ziweze kuoshwa na kupigwa pasi kwa hivyo dobi hufanya kazi ya kufua na kupiga pasi nguo kwa hivyo anafua na kupiga nguo pasi kwa malipo si bure <laughs> si bure si bure kwa hivyo anafanya ile kazi e, alafu analipwa na siku hizi nimeona ya kwamba kuna wale watu pia wanazunguka katika mitaa mbalimbali wakiomba hiyo fursa ya kufua nguo na kuzipiga pasi kwa hivyo yule mtu tunamuita dobi tunamwita dobi tunamuita dobi kisha tuna mtu ambaye anaitwa malenga malenga huyu naye ni nani, nani? huyu ni mtunzi stadi wa mashairi kwa hivyo a, mtu ambaye ana uwezo wa kutunga mashairi vizuri huyo mtu tutamuita nani tutamuita malenga kwa hivyo mashairi tunajua kwamba unaweza kariri shairi ama unaweza imba shairi na ikiwa unaimba shairi tunaweza sema pia una gani hivyo kugani shairi ni kuimba shairi lakini kukariri ni kule tu kutamka kwa kawaida kwa kawaida kisha tuna mtu ambaye anaitwa manju naye manju anafanya gani ni stadi wa kutunga na kuimba nyimbo katika ngoma hey, huyu manju utapata kwamba hawa ni wale watu wana ujuzi sana wa kutunga nyimbo wanatunga nyimbo na hizo nyimbo uh, zinaimbwa katika ngoma sasa huyo anaitwa manju na anajua tunawajua wengi sana tunawajua wengi sana uh, tukiendelea kumalizia tafadhali endelea kutuma swali lako ikiwa una swali tutumie naona ya kwamba kuna mwalimu hapa anaitwa bwana Michael o shule ya kibinafsi ya juja st peters anasema ya kwamba anatupata vizuri sana na amesaidika sana lakini sijui mbona hajauliza swali mwalimu tafadhali uliza swali kuhusu wafanyakazi ili tuweze kukufaa kabla ya kumaliza kipindi chetu kisha tuna mtu ambaye anaitwa refa hmm, wapenzi wa kandanda anaitwaefwapenziwakadandakabumbu hmm? wale mashabiki kikiki wa timu mbalimbali mashabiki wa timu ya Arsenal, manchester na kadhalika hao hey, wanajua sana huyu refa ni nani kwa hivyo refa ni mwamuzi katika mchezo kwa hivyo wachezaji wanapocheza pale uwanjani lazima kuwe na refa ambaye atafanya kazi ya kuamua jinsi mchezo utakapo utakavyochezwa na tunajua tuna michezo mbalimbali kama vile soka raga voleiboli netiboli na kadhalika michezo hiyo yote inamtegemea nani inamtegemea refa mbali na refa tuna mtu ambaye anaitwa kocha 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 sasa huyu kocha anafanya kazi gani kocha naye anafanya kazi uh, anafanya kazi ya ualimu wa michezo kwa hivyo kocha ni mwalimu wa michezo alafu baada ya michezo anamwachia nani anamwachia refa uwanjani kwa hivyo kuna mwingine hapa anasema ya kwamba mimi ni mzazi Ha, kasim kutoka mlango kubwa madhare najifunza nikiwa na mwanangu emmanuel baraka darasa la sita mwanafunzi wa shule ya msingi ya mweki asante sana kwa kuendelea kujifunza mambo mengi kuhusu msamiati huu wa leo wa wafanyakazi msamiati wa wafanya kazi kwa hivyo kwa jumla nimeona ya kwamba uh, watu wengi wanaendelea kutufuatilia na najua kwamba umejifunza mengi na nakushukuru sana uendelee kutazama station yako ya kutv na pia uendelee kutazama elimu live, elimu live. nimekuwa mwalimu wako wilson kakai na nakushukuru sana nakushukuru sana endelea kutufuatilia hata kwenye facebook na youtube na utapata kazi hii yote ambayo imekuwa ikifunzwa na walimu mbalimbali mbali hadi wakati mwingine majaliwa yake mwenyezi mungu mwenye kunemesha neemazile kubwa na ndogo shukrani as a way.